Warren ni kijana wa shule ya upili lakini mwaka huu amekuwa akiuguza majeraha ya visu yanayodaiwa kusababishwa na mtu anayedai kumfahamu kisa cha kwanza majambazi walivamia nyumba yao na kama waliojua misheni yao walienda hadi chumbani mwake na kuanza kumpiga na baada ya kipigo walimdunga kisu tumboni mara mbili kuna huyo amjamaa alikuja akanitoa kwa kitanda tukabishana naye akanivuruta ndio saa kufika hapa hivi kuna wengine wananipiga kuna wengine wananipiga kwa tumbo na saa venye nilitoka hapa hivi kwa korido ndio saa sauti ikatoka kwa bafu akasema ndio huyo mpelekeni aonyeshe mama yake kwa kuwa alijua mshukiwa kesi hiyo iliripotiwa na hatua kuchukuliwa lakini kilichowashangaza mno ni kuwa mshukiwa angali huru sasa hao ha right, ndio alishika huyo mjamaa na wakampeleka kotini kumpeleka kotini alitoka na bodi ya 10000 kumi baada ya kufuatilia kesi mashahidi katika kesi hiyo pia walijiondoa na kumwacha jamaa huyu akijitetea kizimbani kijana akanipigia simu akaniambia nataka nikupatie namba ya mama yangu uongee na yeye kwa sababu mama hataki niende kotini wakati kesi hiyo ilikuwa ikiendelea kotini alhamisi hii alipokuwa akielekea shuleni majira ya alfajiri alinusurika kifo baada ya mtu aliyekuwa akimvizia njiani kumfumania na kumfuma kisu kilichomwata na majeraha kwenye tama nilipigio simu kama niko kama nakaribia kufika waruku nikaambiwa hapana urudi kijana yako am, am, ameumia sasa wakuniambia nini nguo hizi zilizojaa damu ni kiashirio cha machungu aliyopitia katika matukio mawili tofauti chini ya mikono ya walagai anaodai kuwajua penye waliniezea ni venye walikua wakanichapa mti ya kwanza nikaanguka chini tena wakanigonga hii mguu nikaanguka chini so hapo ndio wakaanza kunipiga wakaanza kunipiga sa huyu rasta mwingine huyu Sara rastahuana kuja kotini sa ndio aliniambia tukikutana naye tena na nitakumaliza kuna kuongea naye sasa mama Kewaren amekimbilia shirika la kupigania haki za binadam baada ya kuona kuwa maafisa wa polisi hawamsaidii huku mwanawe akizidi kuuguza majeraha mabaya ambayo yamemgarimu jamaa hawa ambao ni shangazi zake waren wanagadhabishwa na mkondo ambao kesi hii imechukua lakini matumaini yao ni kuwa haki itatendeka ni katika eneo hili ambako watu wasiojulikana walimfumania warren na kumwacha na majeraha ya kisu mdomoni kulingana naye watu hao kusudi lao lilikuwa kumuua kabisa kwani baada ya kumwacha na majeraha ya kisu mdomoni walimpiga na kumwacha akiwa hali mbaya Rose qtv kutoka mtaa wa dagoreti nairobi